Laini serikali imesema tarehe 4 ina Meri wote na wale wengine wanafuata shuleni wote. Wacha nishinge mje Meri leo alafu kesho nitajua tena ya kijana. Iko gasi kubwa sana kwa sisi hapa. Sababu ni mfumo sasa wa kijana tunatahiri. I hope hujatahiri Meri. Wasijana story yao tumeshamaliza yao. Bas, asante, bora msiharibu watoto. Wanaume ndio tunajua story yao sasa. Wanaume sasa mnakubaliana nyinyi mnataka wa kijana peke yake zaidi. Vijana watoto wa kiume watengenezwe peke yao. Hao wengine waacha wakae hivyo. Na hao wasijana tawalewa kaka na mashuki kwa sababu sisi hatutaki ile mbaya hata hii. Haina shida. Hata Mungu na wasichana warembo sana tutachukua wote. Ni watu ambao unamuona na toboa masikio na hawa Waislamu unamuona. Mtu akiadhairi kwa ni lana. Tutachukua wote, wacha wakaa hivyo. Kama hamwataki tutachukua, nyinyi mtajipanga. Tutawafundisha adabu. Kama sheria anataka sisi tukae bila wanawake. Akuje kutuendesa. Sawa legumes. Safi. Ah, sure, Leng.